Haya, kwa hiyo ombi lako ni nini sasa kwa mkuu wa mkoa? Wananinyanyasa. Kina nani? Wananchi wa hapa. Kwa sababu gani? Wamesema mimi mbavu. Haya, sasa hiyo ndio kero yako. Kero yangu hata kulima niko tayari kuacha. Kwa sababu mwananchi gani huyo anayekutukana? Hebu nitajie jina lako. Wananchi wa hapa wote. Jamani, wananchi wa hapa mmesikia? Hawanipendi.